Arap Samoei Ruto umeonyesha ya kwamba you have your personal interest, you don't have the interest of the people, because what you are doing is not good at all. Umeuza kila kitu yenye Kenya wako nayo. Ulianza na KICC ukakatazwa, ukarudi na njia ingine ukauza JKIA airport. Tumekuwa na marais nne hawajawahi uza JKIA. Wewe sababu umekuja na njaa zako mingi na kutaka vitu zote zikuwe zako ukaziuza. Sasa sisi kama Wakenya tunataka tuambie William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, you have to know JKIA was not your personal property. JKIA was the property of Kenyans, of which kama ulikuwa unataka kuiuza ungefanya public participation. Uulize wa Kenya kwamba mnaona aje tuuze JKIA. Umeuza JKIA, pesa umesunda zote kwa mfuko wako. Umeuza JKIA, pesa umechukua zote. Saizi umeweka JKIA kwa private sector, umeuzia Wahindi JKIA. Sasa kusafiri nje itakuwa shida, vitu zetu kutoka Kenya itakuwa shida kusafirishwa, sababu wewe umeuza JKIA. Na mimi nataka niambie rais, usione wa Kenya ni wajinga. Hii kitu yenye umefanya, wakati ule utaondoka mamlakani, you will pay them double. Hizi vitu zote ambao umefanya wa Kenya, wakati hile utatoka, you will pay them double. Because wewe ni mtu ambaye hana haja na wa Kenya. Wewe ni mtu ambaye ako na haja peke yake, haja yako peke yako. How can we support you? You went to Luo Nyanza to tell us to support you. How can we support you, yet you are selling the properties of Kenyans? We will not do that. And this is now the right time, we as Bunge la Wananchi, to stand with the truth. We cannot praise someone. We cannot praise William Ruto. Why can we praise someone who is incompetent? Why can we praise someone who is corrupt? A corrupt person is a corrupt person, and he must be deal with like a corrupt person. Hiyo maneno sisi kama Wakenya lazima tuikataze. Hiyo maneno sisi kama Wakenya lazima tulinde mali yetu. William Samoei Ruto hawezi iba Wakenya, tumuone. Anaiba, ameiba Wakenya. Sasa hii Kenya hakuna pesa. Yes. Kenya pesa yote imeisha sababu ya William Ruto. Then you are, somebody is telling us to support him. We will never do that. We will never support someone who is very corrupt, someone who is incompetent, and someone who have the personal interest. Yes. Not the interest of Kenyans. What we are demanding, we need our JKIA back. We need our JKIA back. We will not allow Indians to come and do business in this country, because William Ruto sold JKIA to Indians. So the enemy of my the enemy of our enemy is our enemy. Yeah. A friend of our enemy is our enemy. We will tell Indians to go back to their country, to Pakistan. We will tell Indians to go to Pakistan. We don't have any business with them, because we cannot have business with the people who want to loot our country. Wakishirikiana na rais ambaye ameharibu Kenya, ambaye ameingia na Kenya na njaa. Mtu ameingia Kenya akiwa na njaa mingi sana na tamaa. Mtu anataka kila kitu kwa yake. Eta Central Bank anataka kuweka yake. Hiyo mtu anakaa aje? Saizi kitu yoyote ikilipwa hii Kenya inaenda through its citizen. E-citizen tusafanya uchunguzi. Mwenye anarani e-citizen ni mtoto wa Ruto. Tusafanya uchunguzi ya kutosha. Mwenye anarani e-citizen ni mtoto wa Ruto. Sasa ukiwa president unataka kuchukua kila kitu kwa yako. Na naambia jamii wetu wa Islam, saizi ni wakati wetu kuombea Kenya.
tuombee Raila Amolo Odinga aende apate AU, tunamwish well. Sisi kama Wanaislamu tuna wish Raila Amolo Odinga well. You have struggled for this country, you fought for many things, but Kenyans didn't understand what you have done. But Mr. Raila Amolo Odinga, you told us to be in government. So my question is, my father, Raila Amolo Odinga, which government do you want us to be? The government which is corrupt, the government which is looting the Kenyans' money, which government do you want us to be? We are boycotting that government that you told us to be. I am telling you, as the way you said, you are leaving Kenyans' politics. Na mimi nataka niambie kila mtu ambaye anaongea katika hii Kenya yetu, tafadhali tuheshimu Raila Amolo Odinga. Kitu yenye Raila Amolo Odinga amefanya hii Kenya, kuna mtu yote ambaye anaifanya. Raila, hii demokrasi yenye tuko nayo hapa, watu wengi waliolewa sana, na baba alikuwa kipara cha mbele ya kupigania nchi yetu. Sasa hizo vitu zote amuoni saa hizi. Kila mahali mkienda mnasema Raila asipate hiyo kiti. Kwani nyinyi mnatakanga Raila apate nini? Kila kitu yenye Raila anataka mnasema asipate. Mnatakanga Raila apate nini? Mnatakanga tu mtu mwenye anapigania wa Kenya abaki kukua maskini. Hiyo ndio kitu ambayo inaendelea hii Kenya hii. Wachaneni na Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niambie the president wa bunge la wananchi la Nakuru, please respect Raila Amolo Odinga. You have to respect Raila Amolo Odinga. Chenye Raila Amolo Odinga amefanya hii Kenya wewe hujafanya. President wa Nakuru County, bunge la wananchi, heshimu Raila Amolo Odinga kabisa. Wachana na Raila Amolo Odinga. Wachana na Raila Amolo Odinga. Chenye Raila Amolo Odinga anaona akikaa chini, wewe huwezi ona ukipanda ghorofa. Watu wote wenye wanasema oh, baba sijui afanye nini, baba ni mtu ambaye anaona mbele. Vilevile amesema ameacha mambo ya Wakenya, ameacha siasa ya Wakenya. Mliambia Raila anyamaze, Raila alinyamaza, anaenda nje. Wachaneni na Raila, aenda nje, na sisi tunamwish well. Baba aenda hapa sasa. Kenya tutapanga William Ruto, na huyu William Ruto tutampanga, hata wewe mwenyewe utacheka. 2027 tutaonyesha William Ruto kivumbi yenye hajaiona. 2027 ikifika, tunaenda kufukuza mtu ambaye anaitwa mwizi William Ruto. 2027 ikifika, tunaenda kutoa William Ruto kwa kiti, because ameuza Kenya nzima, ameuza kila kitu yenye Wakenya wako nayo, ameacha nchi kama iko mbure, hakuna kitu yoyote. Circulation ya pesa imekuwa chini, hakuna mtu mwenye ako na kazi Kenya. Industries zote wanaenda, industries zote zenzi kwa Kenya zinaenda, because of one person who was his personal interest. So 2027 we are going to tell William Ruto enough is enough, and I'm telling all youths of this country, let us take votes. Wacha tuchukue kura, maana kura ndio itatoa William Ruto, kura ndio itamtoa. Kama wewe uweni maskini, maskini yoyote wa Kenya, tunawaomba mchukue kura na muambie watoto wenu, because 2027 we are going to do away with poverty. 2027 we are going to bring back our country. So how can we going to bring back our country when we don't have votes? It is your time now to start for searching a vote. If you are a comrade of university, please, your vote is your life. So the stupidity of ignorance must be stopped, because 2027 we are going to throw Ruto out of power, to throw Ruto out of power. And 2027 we will celebrate our victory. We will not care who will be the president, but so long as William Ruto will be there, we will vote because of him. We will do anything that we can do because of him. Ameharibu Kenya, he destroy our nation. 2027 it is our time. Congress of this country, let us wake up. Please Kenyans, let us wake up. Mali popote ambao William Ruto anaenda, huyu mtu anafaa kae peke yake. Mimi nasangana, watu wengine bado wanaenda wanamshangilia. Mtu ambaye amedestroy country bado unaenda unamshangilia akisimama juu ya gari. Kenyans, let us stop this stupidity of ignorance.
because the enemy of success is ignorance. Ndio maana Ruto alikuja hapa akasema eti hii serikali yake itakuwa mama boda boda. Itakuwa mama mboga. Itakuwa sijui mtu wa chini takataka ya kitu. Sisi kama Wakenya tushaamua mtu kama ni mbaya ni mbaya. I'm sending a message to Wavinya Ndeti, the governor of Machakos. Wavinya Ndeti, chenye unafasi, chenye umefanyia, chenye umefanyia wana wananchi wa Machakos, we will not tolerate that. You are corrupt and you are rotted to the core. Na ni mama mtu ambaye ameoza hivyo anafaa mpichiwe. Vile vile tuko na vita hapa na Kuru County, tuko na vita kubwa sana na Kuru County, vita ya Mwaura, the county secretary. Hiyo ndio inasumbua mpaka watu wa Machakos hapa. Hawa mama basi ni watu wengine waovyo sana. Hawa mama ni watu wengine bure kabisa. Unaona hapa Nakuru Susan Slake Queen anatusumbua, kule Machakos Wavinya Ndeti anasumbua. Mtu mzuri tu Meru pia mlifukuza ule, sijui ule anaitwa nani, wale kwa kawaida mwangaza. Hawa mama wameingia hapa, mabwana yao ndo wana control hizi makaunti ama vipi? Hatujaelewa. Susan Kika anafanya kazi Nakuru na analala Amerika. Pesa ya nani? Ni pesa yetu. Wavinya Ndeti anachukua mabilioni ya pesa anashunda kwa akaunti yake, na hizo ni public money. Ule wa Mwangaza ameweka kaunti ya Meru imekuwa kama nyumba ya bibi na bwana. Bwana anasema hivi, yeye anasema hivi, wanapitisha bila idhini ya wananchi. Hii wamama tumeona, they cannot lead us. I'm very sorry to say that. Wamama wenye wako hapa Kenya bado wako na kilingine ya uwizi, bado hawezi tuongoza. I'm very sorry to say that. Because nilizaliwa na mama, siwezi sema mambo mingi kuhusu mama. Lakini hao wamama wenye wako, wenye wanajifanya ni maslay queen, haa ni watu corrupt mbaya sana. Ni watu wengine corrupt mbaya sana. I'm very sorry. Kama nimekosea wamama munisamehe, lakini nimeongea kwa hasira. I'm sending a message also to DP Gachagua. DP Gachagua, wewe ulikuwa unasema mambo mingi sana baba. Mambo imekuramba saa hizi, unataka sympathy. Wewe tafuta sympathy. But 2027, all takataka yote ya Ruto watakuwa home. Kila kitu ya Ruto watakuwa home. Mtu yote ambaye amehusika, mtu ambaye amehusika na Ruto, iwe wewe ni mtoto wangu, iwe wewe ni ndugu yangu, lakini umeshikana na Ruto, 2027 ikifika, we are going to forget about you. Comrades, it is now our time. I'm very sorry to announce the women of this country, but I'm congratulating only one mother called Wanga. Wanga, what you have done to the people of Homa Bay is absolutely and 100%. Thank you, Madam Wanga. Continue helping the people. If you can vote for a president in 2027, I'm assuring you, Mama, I can vote for you. I'm assuring you 100%, I'll vote for you, Mama. Thank you very much. May God bless all Kenyans.